Na mtu akitumia pesa zake atumie vile anataka. Sio mtu anatoka tu na huko anakuambia hivi unafanya hivi unaharibu pesa. Pesa ni zako. Uwezi haribu pesa na ni zako. Pai uzitoa bado utapata zingine. Yeah, this is Tony Mpole na mnanijua vizuri. Mimi ni content creator, mnanifahamu vizuri. Na niliweza kuanza hii kitu tuseme sasa inaelekea 2 years, 2 good years. Na nilianza tu hivi tu kimchezo mchezo kidogo kidogo tu hivi. Nilikuwa hata nasema naifanya tu for fun. And it was just for fun, but nimekuja kuona imekuja kunipeleka mbali, kwa sababu nikianza sikuwa na followers. Nikaanza hivi kidogo kidogo nikawapata, wakati nilipata followers hata content ikakuwa kubwa. Sasa ikakuwa ni virahisi kwangu kuamka asubuhi kutakuwa record some notes, naandika hii ni ya kesho, hii ni ya wiki ijayo, hivyo hivyo pole pole. Na naweza sema imenisaidia sana hii TikTok, kwa sababu nimepata mapromo, watu wananicall, wananipatia zile mapromo, nafanya advertise, and I'm hoping for the best. Bado naendelea vizuri sana. Okay, pia nimefanya my interview na kina social media kubwa kubwa, hata TV hivyo. Bado na expect more. Okay, na niseme pia so far nimeenda vizuri. Okay, niseme kwanza ile yangu mimi imenifurahisha sana. Mimi mwenyewe nimefanya content ambazo zinanifurahisha hata mimi mwenyewe. Baada ya kuifanya najipata naweza kufurahi mimi mwenyewe. Hata nikijirudia hivi nikiangalia na cheka nasema, hii ni mimi kweli. Naona ni kama hata sio mimi. Nilifanya video moja ilikuwa inasema na mtu asiogope kutumia pesa zake vile anataka. Mimi nikipata pesa nitakuwa naenda Kisumu na kuanzia asubuhi mpaka saa 4 naongea Kiingereza, naenda Mombasa huko na swim. Ikifika usiku narudi mpaka Nairobi, huko ndio nalala na kula sapa huko. Na hiyo kitu ili trend sana, watu wakaweza kunijua sana. Kwa hiyo pia wameweza kunijua kwa kupangia watu budget. Ukiwa na pesa zako vile utaziplania, vile utazifanyia, na bado utalipwa next month. Watu sana wamejua na hiyo. Unakulanga ma snacks, ma ting ting, ma wawaw, ma joti, ma crisps, ma ice pop, ma hot dog na ma vitu mingi sana. Okay. Ingine tena content nilifanya mimi mwenyewe nikacheka. In fact watu walidhani pale ndimalizia ni hapo na hata haiku hapo. Nilikuwa nasema kuhusiana na motivational speaker. Usikuje kutuambia vile tunatumia pesa zetu, wewe zitakia. Nikasema we kwenda tutakulewesha na tukulewesha na hiyo ma advice zako. Hiyo haiku hataishia hapo, but niliishia hapo kwa sababu nilicheka sana. Mimi mwenyewe nilicheka kwa content yangu. Na watu pia walifurahia sana, na watu wengi hawakujua ile haikuishia hapo, but watu walichukulia hiyo joke ikiwa hivyo hivyo. Watu wanadhani pia ati content creator lazima wewe umetoka Nairobi, Mombasa, sijui Kisumu wapi, hizi makaunti kubwa kubwa ama mataun kubwa kubwa. No, it's not a must. Mimi nimetoka tu huku pale interior sana, huku kunaitwa Rumuruti. Na nimehit hivyo na huku nimekuwa na mafriends wengi, watu wengi wenye wako wamenijua, wananijua. Nikipita tu pale wanasikia oh matinting, Mr. Very Nice. Wow. So watu walikuja kunijua vizuri sana. So whenever you are planning to promote your business, you can also reach out to me. Usifikirie tu ni watu wako Nairobi or wherever. Pana hata huku mashinani bado tuko. Okay. Naweza sema content creation imenisaidia sana, kwa sababu kulingana na zile ma promo nimeweza kupata, imeweza kunisaidia. Naweza kusema nimefanya mambo mawili matatu hivyo ambayo hata si lazima niyataje, but nimeachieve vizuri sana. Pia wewe popote ulipo, acha tu kusema tu ati mimi wakati nitaenda Nairobi nitakuwa content creator. No, it's not a must. Fanyia pahali wewe huko. Anza hapo. Anza kujirecord. Mimi nilianza tu na in fact simu yangu nilikuwa na record nayo, haiku inatoa vizuri sana, but most of the people wanafurahishwa na ile maneno unasema, hata sio kama sana wanakuona, ile maneno wanasikia kutoka kwako. Yeah, anytime you think kama uko na hiyo tu idea, start as early as possible. Usikae tu kusema sina kamera, sina nini. Hapana, anza hivyo hivyo. Ile kazi mimi nafanya huku ni kazi ya shop na uzaga duka, kila mtu anajua, kwa sababu nyinyi mniona nikiwa nina record hapo. Wakati sija record nikiwa hapo ni kusema si uko kwa shop ama niko busy kiasi, niko somewhere else. Okay, if you want to reach me out, you can reach me out on 0731995 29. Tumesha ingia December. Very nice. Enjoy pesa zako vile unataka bila kutatishwa na mtu yeyote.
bado utalipwa next year. Tumeshaingia December. Very nice, very nice. Wale mlikuwa mmesema kuna kitu mtafanya huu mwaka na hamjaweza kufanya, hiyo pesa mnaweza kusanya vizuri, muenjoy pesa zenu. Muende massage, muende mkule ma snacks, ma ting ting, ma wow wow, manjoti, ma whatever. Tutapatana January tuanze afresh. Very nice.